Unajua, ziko dalili nyingi sana za kuja kwa Yesu mara ya pili ambazo zimeelezewa katika kitabu cha Mathayo 24. Lakini kuna dalili moja nataka tu nikuelezee leo ambayo haisisitizwi sana, lakini pia ukiona haya mambo yamezidi, ujue ni dalili ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Na yawezekana wakati huu unaponisikiliza hata wewe ni muhanga wa dalili hii. Dalili hii ya kuja kwa Yesu mara ya pili tunaipata kutoka katika kitabu cha Luka 21 na mstari wa 26. Biblia inasema, watu wakivunjika moyo kwa hofu na kwa kutazamia mambo yatakayopata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbingu zitatikisika. Watu wakivunjika moyo kwa hofu. Mpendwa, nilikuwa nafikiri unafahamu. Na kama ulikuwa unafahamu, basi fahamu vizuri. Miongoni mwa dalili ya kuja kwa Yesu mara ya pili ni ongezeko la watu waliovunjika moyo kwa hofu. Unajua, wako watu wengi sana ukiwaangalia unaona wana furaha, wana amani, lakini mioyo yao imevunjika, wakitazamia kitakachoupata ulimwengu. Wengi wakiangalia vita leo, Russia na Ukraine wanapigana, hofu. Leo watu wanapanda, vyakula havitokei, hofu ya njaa, watu wanakula mlo mmoja. Leo una hofu hata na mtumishi wa Mungu unayemsikiliza, maana hujui, yawezekana ni wakala wa adui. Hofu imetanda kila kona, kuvunjika moyo. Wananchi wanalipa kodi kwa nguvu kubwa na kwa uchungu mwingi, lakini mtu mmoja ana uwezo wa kulamba yote. Hofu ya matetemeko ya ardhi, hofu ya vifo, hofu ya kusalitiana, hofu. Kwenye mtandao mmoja wa kijamii nilikuwa nafanya na wahoji watu kidogo, nimegundua ya kwamba watu wengi wana hofu na maisha ya ndoa kiasi kwamba wanasema kuolewa ni tatizo na kuoa ni tatizo. Hofu imetanda. Kwa hiyo nikwambie, ikiwa unanisikiliza sasa hivi na moyo wako umejaa hofu, umevunjika moyo, nataka nikwambie tu ya kwamba katika siku hizi za mwisho, ukiwa upande wa Yesu, hakuna kitakachokutisha. Ukiwa upande wa neno, upande wa imeandikwa, upande wa hivi ndivyo asemavyo Bwana, hakuna kitakachokuvunja moyo. Unasema umevunjika moyo, nina habari njema kwako. Ukiwa mtu wa Biblia, hofu zote zitapita. Nguvu ya jina la Yesu na damu yake ina uwezo wa kupunga na kupuliza na hofu na kuziondoa zote kwa jina la Yesu. Wakati watu wakiwa na hofu, ni wakati wa kuchangamka na kuinua kichwa chako uweze kumtazama Yesu. Mwokozi wetu anakuja, hivi karibuni anakuja. Manabii wa uongo watafyekelewa mbali, vita vitakoma, shida zitakoma, tutakwenda mbinguni hivi karibuni. Hofu inapozidi ni kengele ya kwamba Yesu yuko mlangoni. Mpendwa, muamini Yesu. Mpendwa, mpokee Yesu. Shika amri zake 10, batizwa kwa maji mengi. Subiri Yesu kwa nguvu, maana hauna hofu ya kukutisha ukiwa upande wa Yesu. Mungu akubariki sana.